Ndio nifanye usafi. Sasa hivi. Huyu dogo naye amepaka mafuta kichwani. Jamaa kapaka mafuta mazuri sana. Mimi ngoja nikae stand by. Gola. Unajua kazi tayari na. Unarekodi. Hiyo ni video. Unarekodi au ni video? Au piga. Wewe piga nisikie hiyo ndo yako hiyo. Ah, foot ile moto mimi. Alafu nirushie huko. Si mapeno kokoo.